katika ushirika ni tunda la maisha ya sakramenti. Wanamonika tajikita hakika kujadili madaima madhubuti. Tumewasikia mkitamka ushirika na sakramenti. Ushirika ni nini na unachangia vipi katika maisha ya sakramenti? Ushirika ni kutumiana na kutumuika kirafiki, siku zote kumanishana pasipo na unafiki. Tunaotangamana mbali kwa kufukuza chuki. Hakika ushirika ni tunda la maisha ya sakramenti. Aha! Tunaomba shukrani kwa kututoa gizani. Tunaomba tuelezeni kwamba sakweleweni. Masikio rotegeni, tayari wasikizeni. Ushirika tunatakiani ilhali tu kanisani. Kanisa limejengeka kwa vikundi mbalimbali, vyote vinahitaji ushirika ili kuondoa huzuni, kuishi na kutaabika na kujitolea kwa dini. Hakika ushirika ni nguzo la maisha ya sakramenti.
kiti gani au la nani? Siku zote, twajivunia, twafurahia maisha yetu, upatanisho wa kikweli, katika maisha ya sakramenti, inayoboresha na kukamilisha maisha yetu. Sakramenti, sisi hatutambui, wala hatukingiziki, kwani maisha yangu, chaguo langu, my life, my choice, sisi twajijua, tuko sawa. Oi, oi, mwapoteza wakati wenu, mwapoteza mwelekeo jamani. Maisha ya sakramenti ni ya Kristo. Njooni tufurahie kwa pamoja. La hasha! Hatutaki ushirikiano wenu. Kaeni na sakramenti zenu. Sisi tuko sawa. Bwana Yesu alipokuja, alitufundisha kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tumeamua kwa pamoja, tumewacha, tumeupasha, tutaenda kanisani, kanisani tutaenda, na sakramenti tutazipokea. Twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba, Mwenyezi Mumba, awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Sisi sote tutashirikiana katika sakramenti alizotuachia Kristo. Na tumemaliza. Wavulana wa misionari wa Mtakatifu Francisco wa Asisi, tayari kuwakaribia shairi lenye mada tunda la maisha. Njoni yote tushiriki sakramenti ya maisha. Kamwe nyuma tusibaki, yalo mema kusawisha. Ya mbinguni tamiliki, daima kusawisha. Ushirika ni tunda la maisha ya sakramenti. Tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo pia, twatahiri zetu hali kukataa ya dunia. Twabakia na walii kupunguza zoisia. Ushirika ni tunda la maisha ya sakramenti. Ukishiriki hostia wafanya kuwa shahidi. Sijaribu kusinzia wala kuwa mkaidi. Ya mbinguni tamilia daima kustawisha. Ushirika ni tunda la maisha ya sakramenti. Pindi tunapoitwa, tunapaswa kuitika. Tusije kalala kutwa na mbinguni kutofika. Sakramenti kaitwa, zetu nyoyo imarika. Ushirika ni tunda la maisha ya sakramenti. Tunapoitika wito, tunapaswa kuitika. Tunasolea kukuto, kusafisha zetu nyoyo. Kama hatutaki kioto, ile nayo taka moyo. Ushirika ni tunda la maisha ya sakramenti. Besi itatumaliza kuwaka wetu kosia. Hatutaki kuwajuza na mbinguni tutofika. Safari yetu tutiza, tushirika